Asante sana kwa nyinyi kuja. Kwanza nataka niseme ya kwamba mimi nikiwa mjumbe wa eneo hili pamoja na viongozi wote wa kaunti ya Uasin Gishu na viongozi wengi kutoka bonde la Ufa, nataka niseme ya kwamba sisi tukiwa viongozi na tukiwa wananchi wa hapa na tukiwa watu wenye wanapenda maendeleo, nataka kwanza nikanushe matamushi ama maneno yaliyo kwa gazeti ya Nation ya leo ya kusemekana ya kwamba fitina hiyo imetoka kusema ati mara si atukaribishi rais ama nasemekana mimi sitaongea ama nini kuchochea mwananchi. Mimi nataka niseme hiyo ni siasa ya kawaida tumezoea. Unajua watu wengi wao wanachochea wananchi wakitaka kuunganisha upande ile ya mrengo ya State House na mwananchi na sisi. Nataka niseme sisi tukiwa viongozi wa Jubilee na mimi aswa nikiwa kiongozi ama mjumbe kutoka eneo hili, nataka niseme kesho kwetu ni siku kubwa sana, na ni siku kubwa sana kwangu kwa sababu Sifa Taxi imekuwa na shida kwa muda mrefu sana, na wakati tuliomba rais tuweke pesa Sifa Taxi tufufue ikiwanda alikubali na tukaweka pesa, na mimi nataka nimwambie rais pongezi sana, hii ni kasi yako na tunakukaribisha kesho ukuje ufungue rasmi. Hii maneno mengine ya fitina, sisi kama viongozi wa bonde la Ufa ndio tuseme sisi ni watu tunapenda maendeleo. Saa siasa ni saa siasa, tutakosoana kisiasa, saa ya kazi ni saa ya kazi. Na mimi nataka niambie viongozi wote na wananchi wote wajitokeze kesho kwa wingi tukuje tukaribishe rais tufungue hii kiwanda ili isaidie wa Kenya na isaidie watoto wetu kuandikwa kazi. Na hiyo ndio mimi nataka niseme ya kwamba siku ya leo ni siku yetu kuanzia saa hii mpaka kesho kupanga mipango na kuhakikisha kwamba mipango ya kesho ya rais wetu kuja hapa iwe sawa sawa. Na mimi nataka niambie wale watu wa fitina wawache fitina, kwa sababu sio saa yote tunafanya siasa ama fitina ya siasa. Wakati ya siasa tutaongea siasa, wakati ya kazi ni wakati ya sasa. Na sisi hatutaki kusema ya kwamba tunapenda huyu atupendi yule. Rais tuko naye kwa Jamhuri ya Kenya, tuko na rais mmoja Uhuru Kenyatta. Na ni rais alichaguliwa kwa chama Jubilee. Ni kiongozi wetu. Mambo mengine hiyo ni baadaye. Lakini maneno ya kuongeza siasa wakati ya kazi, hiyo ndio nataka niambie wananchi wote na viongozi wote kutoka bonde la Ufa ya kwamba kesho ni siku ya muhimu sana, na mimi nataka niambie rais karibu sana. Karibu eneo la Uasin Gishu na ujue hapa ni sitting room yako. Hiyo ndio nataka niseme karibu.